Nataka niambie hii serikali ya majambazi, usitutishe tafadhali. Saizi mlisema polisi hawatatumiwa kushika watu ovyo ovyo. Venye tunaongea sasa hivi, MCA wa Korogosho, Mataj, ako huko Tigoni kwa cell. Koti walimtoa bure, wakasema hakuna charge kama incitement to violence. Wewe mwenyewe, mmemshika tena, mmemrudisha kule ndani. Nataka nikuambie, hata mtumie mapolisi, sisi hatuogopi chochote. Tunaogopa tu Mwenyezi Mungu. Na niwaulize, pale River Yala, mimi Babu Owino, pale River Yala siko hata karibu na kwetu. Nikitolewa hapo sinawekwa tu pale nyumbani. Hata mtahitaji transport cost. Lakini before tufike hapo, tutawaonyesha ya kwamba hii Kenya ni ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. La mwisho, wana Kenya wote, tusife moyo. Tuko na baba yetu Raila Molo Dinga, ambaye anatupatia direction. Na hii direction ambaye tunapewa, tunatembea Kenya nzima. Tunaambia wa Kenya vitu ambavyo watafanya. Alafu la mwisho, tutarudi hapa. Tukisha rudi hapa Nairobi, tuende wapi?